you just hang around and don't register, you are useless. No, true. You can't be useful. You can't be any use. Now, I think you are just... Anyway, let me not say that. Maana unakuwa na maana gani duniani ikiwa wewe kazi yako ni wizi wa ng'ombe? Kweli una maana gani? Una maana wewe ni binadamu ya mavi ya kuku. Tunataka fujo, ndio tokea, tunataka kukuona. Lazima wa kila mtu, hakuna, hatutaki kuogopa yeyote. Yeyote ambaye hataki maendeleo mazuri, awe anataka kujenga Kenya yake hiyo, tutafuata. Na yeye atawacha tu. Sije ukiwa popote, ukishakula pombe. Ukweli ni kwamba hakuna haja wewe kula pombe ate ndio ukaneneme juu ya mtu wako. Hiyo wacha. Na mukule pombe huko mkiwa peke yenu. Mvua itakuwa ni kidogo, wewe hapana, hata gari yangu naona inatoroka yeye bure. Mwambie arudi nyuma. Ni pubafu kabisa. Na kuna mwenyewe hapa, au ni mama au ni baba, angalia anajivuna kutembea mbele ya watu. Na ana aibu. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwagwa makofi.